Kwa hiyo leo mimi nitazungumza na nyinyi kidogo tu kuhusiana na swala la malezi, lakini tukijikita zaidi katika malezi ya yatima. Kitu cha kwanza cha msingi ambacho napenda nikukumbushe kwenu, tuondoshe katika fikra zetu na mawazo yetu na maneno tunayozungumza na hawa watoto kuwakumbusha kwamba wao ni yatima. Tusipende hali ya kuwakumbusha kwamba wao ni yatima. Tuwalee, tuzungumze nao, tuishi nao, wajisahau kwamba wao ni nani? Ni yatima. Ina maana wewe uliyebakia kumlea huyu mtoto, kama mtoto huyu analelewa na mama peke yake, au analelewa na shangazi, au analelewa na bibi, huyu mama, huyu shangazi, huyu bibi anatakiwa abebe nafasi zote mbili, abebe nafasi ya mama na ya nani? Na ya baba. Huyu mtoto hata siku moja isimpitie katika mawazo yake kwamba ninakosa hiki na hiki na hiki kwa sababu baba hayupo. Wewe mama ambaye ama ndo amekubakisha na amekupa dhima hii ya ulezi wa huyu mtoto, unatakiwa umlee huyu mtoto katika namna ambayo aone kwamba kuondokewa na baba hakujampunguzia yeye kitu chochote, kwamba baba ameondoka lakini mama yupo, baba na mama wameondoka lakini kuna shangazi, lakini kuna bibi, lakini kuna baba mdogo, lakini kuna baba mkubwa, lakini kuna mjomba, lakini kuna baba. Mimi huwa nachukia sana tabia ya kuidentify yatima kwa cheo chake cha uyatima, na wengine wanakitumia vibaya hiki cheo cha hawa watoto yatima. Anapokuwa na shida, yeye ndo anamkumbuka nani? Yatima. Anamkumbuka yatima kwa sababu ameambiwa kwamba dua ya mtoto yatima ni dua bora. Kwa anamkumbuka kipindi anapokuwa na uhitaji wa dua. Ndio utakuta mtu anachukua mazawadi mengine, anakwenda kwenye kituo cha yatima ili aende akapeleke hizo zawadi. Lengo sio kupeleka zawadi, lengo apaombewe nini? Kaombewe dua. Kwa kinachompeleka pale si kwenda kumsaidia yatima, kinachompeleka pale ni kwenda kuombewa dua na yatima. Katika jambo binafsi, ikifika mahala likaondoka likanifurahisha sana, ni swala kuwaweka yatima kwenye vituo. Yaani hili jambo likiondoka mimi binafsi litanifurahisha, kwa sababu kumweka yatima kwenye kituo ni kumdiscriminate, ni kumwona kwamba hafai kuishi katika majumba yetu, ni kumwona kwamba yeye sio sehemu ya sisi. Kwa hiyo unamchukua na kwenda kumdampo sehemu. Nakumbuka mwaka jana tulikuwa na semina na vijana. Semina hii tuliifanyia katika kituo cha kulelea yatima cha Firdaus. Kipo Magogoni pale Kigamboni. Sasa nikiwa pale kwenye semina, akaja mama mmoja na mabinti zake hawa wawili. Binti mmoja alikuwa yuko darasa la nne na yule mdogo alikuwa yuko darasa la kwanza. Amekuja anataka awapeleke awaweke watoto pale kituoni. Yaani amekuja kuuliza kama pale kituoni nafasi ipo ili wale mabinti zake awaweke pale kituoni. Nikamuuliza, kwa nini unawaleta mabinti kituoni? Akaniambia bukti, maisha magumu sana. Wakati mwingine tunaamka hata uji huwakunywa tunafanya nini? Tunaukosa.
nikamuuliza aliyefariki baba yao amefariki lini? Anaambia mwaka jana. Je, baba yao alizaliwa peke yake? Hapana. Walizaliwa sita. Wanaume wanne na wanawake wawili. Je, hao watano wote washakufa? Akasema wapo. Baba zake wadogo wote watatu wapo na shangazi zake wawili pia wapo. Lakini toka kaka yao alipofariki hatujawaonapo mpaka leo. Hawajui hao watoto wanakula nini. Na kwenye mbawili tu, kiasi kwamba ilikuwa inawezekana baba mdogo mmoja akachukua mtoto huyo mmoja na mwingine akachukua huyo. Kile kio alichokila nyumbani kwao kisingepunguza chochote kwa hawa watoto wawili. Lakini watu watano kwenye familia wameshindwa kuchukua dhamana ya kulea watoto wawili. Kwa hiyo mama amesikia mahala anaona kwake jukumu limekuwa nzito, bora wapeleke wapi? Kituo. Mimi nilimzuia yule dada kuwapeleka wale watoto kituoni. Na nikachukua dhamana ya kumsaidia kwa kadri ya uwezo wangu. Kwa hiyo wako wanaishi na nani? Na mama yao, na sisi tunawasaidia kwa kadri ya uwezo ili waendelee kukaa na mama yao. Kwa sababu unapomtoa yatima nyumbani ukampeleka kituoni, unamnyima mapenzi, unamnyima usuhuba na ndugu zake, unamnyima kujivunia kwa maana mimi nina baba mdogo, nina baba mkubwa, nina mjomba, nina shangazi. Lakini kama nyinyi mmeshindwa kulea mtoto mmoja kule kituoni, nani anaweza kulea watoto wengi? Unakuta kituo kizima kina watoto 100, lakini mlezi mwanamke huyu anaweza wapi kuwapa mapenzi watoto 100? Anaweza wapi kuwahudumia vizuri watoto 100? Kwa inakuwa tu ni wako tu mule, wanapata kula, wanapata kuvaa, lakini mambo mengine yote ya msingi ambayo wangeyapata katika majumba watoto wale wanayakosa. Kwa jukumu ambalo nyinyi mnalifanya la kuwalea hawa watoto kwenye majumba yenu ni jukumu zito, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi ili muendelee kuwalea hawa watoto, na hata siku moja msifikirie kuwatoa na kuwapeleka vituoni. Sasa katika swala zima la malezi, jamani, malezi ni magumu. Ni magumu sana, hasa katika zama hizi tulizo nazo leo. Zama zinazoitwa za maendeleo ya sayansi na teknolojia. Zama zinazoitwa za utandawazi. Unapozungumzia utandawazi, unazungumzia kila kitu kiko wazi. Kila kitu kiko hadharani. Mambo yanayofanywa sirini yanaonekana hadharani. Zama hizi, mama zangu na baba zangu, kulea kumekuwa ni changamoto. Yaani ukizubaa kidogo tu sharikiwa. Ukijisahau kidogo tu mtoto kashangamia. Zama tulizo nazo ni zama za kutoaminiana, kwa sababu hao waharibifu wengine ni ndugu za damu. Hao waharibifu wengine ni waume ambao wamemuoa huyu mama mjane baada ya kuondokewa na nani? Na mumewe. Huyo huyo ndo anakuwa sehemu ya nani? Ya mharibifu. Zama tulizo nazo, kila mtu na mwanaye. Ule ulezi wa pamoja wa mtoto wa mwenzio ni wako imeondoka. Sasa hivi kila mtu na mtoto wake. Hata jirani yako ambaye alitakiwa akimuona mwanao anakwenda kinyume akusaidie, yeye anaweza akawa ndio mharibifu namba moja. Kwa sababu hiyo tunapaswa kurudi katika mafundisho ya Uislamu. Tulee kutazama misingi aliyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyemfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
umakini mkubwa unahitajika sasa kuliko ilivyokuwa zamani. Nakumbuka wakati tunalelewa sisi, TV zilikuwa sio nyingi. Wakati tunalelewa sisi, simu za smartphone zilikuwa hakuna. Mimi nakumbuka simu za smartphone baba yangu namuona nao anaanza kuitumia ulikuwa mwaka 97 kama sote. Wakati huo mimi niko A level. Ndio ameanza kutumia simu za smartphone. Lakini watoto hawa wa kwetu sisi ambao unamzaa ananyona smartphone, wallahi ulezi wake ni mgumu sana. Hata simu yako ukiweka password, mwanao wa darasa la pili anaweza akaifungua password bila wewe kuuliza. Au unasema wangu jamani? Siku moja mtoto wa mdogo wangu aliniambia, nikutajie password ya mama. Nikamwambia wewe password ya mama yako umejuaje? Akaniambia simple tu mama mkubwa. Akaniambia ukichukua hii simu, si kila saa anaingiza ile password. Kila mara anaingiza. Anasema ukichukua hii simu ukaitazama hii, unaiona ile pattern yake. Mimi nimetazama sijaona. Lakini yeye anasema ukitazama unafanya nini? Unaona. Nikamwambia haya, tazama na ya kwangu alafu niambie pattern yake. Sasa pattern nikataka nimtest. Akaitazama, akaniambia ya kwako hujaweka pattern, ila inafunguliwa na namba mbili zinazofanana. Sasa hapa sina uhakika inayotangulia ni ipi. Lakini nikijaribu taweza. Na akanitajia hizo namba. Ni nane na sifuri. Sijajua inaanza sifuri nane, sifuri nane au nane sifuri nane sifuri. Na ndio ukweli. Hawa ndio watoto tulionao leo. Watoto wapi? Dijitali. Watoto ambao ulimwengu uko kwenye viganja vyao. Hiyo simu yako unaweza kufikiri yeye haijui, lakini kumbe yeye anaijua kuliko unavyojua wewe. Sasa kama watoto wako hivyo, sisi wazazi tunatakiwa tuwe proactive, yaani tujue kuliko wanavyojua wao, kwa sababu kinyume chake wao watatutangulia hatua kumi mbele, sisi tuko hatua moja. Wataingia wajifunze mambo makubwa kuliko yale ambayo sisi tunayajua au tunawafundisha. Mimi ni mwalimu. Ukikutana na kesi za wanafunzi za kufanya matendo ya ajabu, maybe watoto wameingia kwenye mahusiano ya jinsia moja, ama watoto wa kiume wanafanya masturbation, ama watoto wa kike wameingia kwenye mahusiano ya lesbianism, ukiwahoji wote, source ni hii au televisheni yako ambayo iko nyumbani kwako, ambayo wewe unafikiri kwamba umeiwekea limitation, watoto wana uwezo wa kuitumia wewe ukiwa huna habari. Siku hizi televisheni hizi smart TV zimewekewa parental control. Je, ni wangapi kati yetu sisi hizo smart TV zetu nyumbani tumeziwekea hiyo parental control, kwamba mtoto kule nyumbani akitaka kuhama, wewe simu yako inakuwa lazi na hawezi kuhama mpaka wewe ufanye nini? Umruhusu. Je, sisi wazazi elimu hiyo tunayo? Watoto leo wana elimu kubwa kuliko sisi wazazi tunavyofikiria. Katika shule ninayofundisha mimi ya Ihsan, zile target tumezifunga
ili asiende YouTube, asiende WhatsApp, asiende wapi, ibaki ile masomo tu. Mbali ya kwamba wakati zimefungwa, madarasa yote na mabweni yote yana CCTV kamera. Wakati mtoto anataka kuhama, wewe kule kwenye anayekontrol kamera anafanya nini? Anamuona. Lakini bado watoto wanajua kamera hii hapa nikisimama hapa haioni. Na nakwambia kabisa nikisimama pale, alafu ndio nikafanya nilichotaka kufanya nini? Kufanya. Kwa sababu kamera ile inaangalia hapa mpaka hapa, hii huku inaangalia hapa mpaka hapa. Kwa tukasema ala, hizi mbili hazifanyi nini? Hazitoshi. Tuongeze na ya tatu na ya nne. Hicho ndio kizazi tulichonacho hii. Hii leo kizazi kiko mbele kuliko sisi wazazi wao. Mtoto anahama kwenda kuangalia vitu vya ajabu na tablet imefungwa na haijafunguliwa. Ukichukua mfungo mwezi, lakini yeye kahama. Sasa ukiwa mkali huwezi kujua kahamaje. Ukiwa mpole anakwambia tunahama nchi. Ana download VPN. Kwa hiyo anasoma kaiko Marekani. Wakati yuko Tanzania Dar es Salaam. Kwa anafanya mambo yake, baadaye anaiondosha, anairudisha kama yeye. Wakati kashafanya yeye anachofanya nini? Anachokitaka. Hao ndio watoto tulionao leo. Sasa kama sisi wazazi hatutobadilika na kubadilisha mbinu za kimalezi, ukija kushtuka mwanao ameshazama kwenye lesbianism. Ukija kushtuka mwanao ni shoga wa kupindukia. Ukija kushtuka wa kike ana ujauzito. Ukija kushtuka alishapata ujauzito akatoa, alishapata tena akatoa, alishapata tena akatoa. Yaani ndio unakuja kushtuka. Wewe mwenyewe mzazi habari? Habari huna. Lakini siku hizi watoto wa kike anakwambia kabisa, ukipata ujauzito ushamba, dawa za kuzuia mimba zipo. Anakwambia ati tu zinafanya nini afu nipate ujauzito. Kwa mwanao anaweza akawa amezama kwenye uasi na hatapata mimba kwa sababu anajua namna ya kuzuia asipate nini? Asipate mimba. Kwa sababu hiyo, sisi kama wazazi tunapaswa kuongeza umakini katika kulea. Turudi katika mafundisho ya wema waliotangulia kabla yetu.